Nenda Shule, November. Shake it out, people. KC dropping that classic mixtape, you know what I'm saying? 12 step, baby. I shot the sheriff. Do-do-doom. But I didn't shoot my head up, miss it. Oh no. Oh, oh, oh. Nipo home nimechina sip runi ma kwa pembeni mebuje unashanga mwende huwa kisana nishuja nikitoka hapa nalekea kwenye jikwa nasema nao nazozana naimba nao mashabiki mkono juu nababusha hao hip hop hapa lipo ipo kwao maisha haja ni kuhasoma kupiga bao weka moves a day acha bikao usivyo na maana wala muelekeo check XP's higher, my end of the day. Okay, love the whole ember quanza. Fuata nyayo, mambo kiswahili wa achie wow. Wachonge sana wakusema achana nao. Hawa lipi bili zako wajikate zawa. Usema XP's to check, sapa figure bow. Ajisemi wakichoka watakipa zao. Usiogope mtu pita zile anga zao. Hakuna wasemao hili tumia yao. Achana nao wafige zao wajikate zao. Wacha semu wakichoka kipe zao. Siogope mtu pita anga zao. Hakuna wasemao hii tumia yao. Achana nao wakisema nao wakisema nao. Kaini mkawa kula, tunasema uwe pia. Shule mixtape inakuja soon, special kwa TZ. Tumefanya kwa ajili yenu. Kwa sababu tunawapenda wote TZ, whatever, popote tulipo, tunawapenda wote. Kwa tumeweka ushauri mkubwa kwenu nyinyi. Kwa shule mixtape inakuja soon kutoka kwa Ziggy or X Plastaz. Blah!